Nimekosoa bishop mmoja hapo. Nimeona akihubiri na anatoka jasho. Selling kitambaya is not Pentecostal. Selling mafuta is not Pentecostal. Bishop, funga mdomo yako. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Wewe umeweka mtoto wako hapo ndio bishop na ni mlevi. Umeweka mtoto wako hapo ukampatia senior bishop na ni mlevi. Mtoto wako ni mlevi. Umetoa wale walikuwa na kutumikia ukawapatia tuvioski huko, ukalete mtoto yako ukaweka hapo senior. Then that's not Pentecostal. Iyo yako ndio Pentecostal. Iyo yako ndio Pentecostal. Watu walio kutumikia badala wapatie senior bishop, unachukua mtoto wako mlevi unaweka yeye senior bishop. Then nasema hii akitapaa si bishop. Na Elisha akachukua chumvi akaenda akatupa kwa maji. Maji kawa safi. Akamwambia upiga hapo chini. Akapiga, akamwambia ungepiga mara tano. Elisha akamwambia mama, enda uuze mafuta yako, ulipa deni yako. Mimi siuzagi mafuta. Niliuza wakati zamani wakati nilikuwa tu bado. Lakini naweza nikauza tu. I can sell if I want. Hata kitambaya. Mind your own business. Vipawa hazitoshani. Kitabu cha Luka cha John 3:34 nasema, whoever speaks God message is given unlimited spirit. Hatuwezi kaa kama wewe. Wewe ufanyaji miujiza. Wewe ni mtu wa kuongea na kufundisha. Point 2, point 4. I know you guys many years. Kwa hivyo tukigia deliverance, don't try to bring that kisirani. Huduma hazikai kama meno kwa mdomo zote. Kuna wengine wamepewa different gift. Wengine kunena na lugha, wengine kufanya miujiza. Sasa hawezi fanya miujiza kama yangu. Mimi si Bonke. Mimi si Benihin. Mimi ni mimi. Mimi si Oyekelemo. Kila mtu ana yake. Mind your own business. Vitambaa ziuza ama zisuwe si dini yako. We chunga dini yako. Chunga dini yako. Acts 20:28. Chunga dini yako.